Na tuombe. Baba, kwa kushukuru kwa kuwa umekuwa nasi katika safari za leo na maandalizi yote ambayo yamekuwezesha kufika mahali hapa Yehova, kukagua zaidi nazo baraka zako ziwe juu yetu. Kwa hapa haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, representative aje pia akaribishe watu mahali hapa. Nina wakaribisha kwa duya kwa ndugu yangu Peter Washira. Asante sana kwa nao. Zaburi ya 39. Zitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani maadamu mtu mbaya maumivu yangu yakazidi. Moyo wangu ukawa moto ndani yangu. Na katika kiasi gani nilijue jinsi nilivyo dhaifu. Tazama. Father, in the name of Jesus, we bow before your presence this afternoon with thanksgiving from the depth of our hearts, because there is nothing that has moved you from being God. We want to thank you, Jehovah, King of all the glory, because from ages to age your faithful remains. We thank you this wonderful time, Lord, because of this family. Kwa Bwana ambaye kwa hakika kutukizwa na dhambi zetu. Lakini Bwana Mungu uliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uwezo wote, mwokozi mtakatifu, mwenye rehema nyingi, usitutie katika maumivu ya uchungu ya mauti ya milele. Wazijua Bwana siri za mioyo yetu. Usiyazibe masikio yako ya rehema tunapokuomba. Utuachilie Bwana uliye mtakatifu sana, Mungu mwenyezi, mwokozi mtakatifu, mwenye rehema, mhukumu mwema wa milele. Saa yetu ya mwisho usituache kufarakana nawe kwa maumivu ya mauti. Wakati huu basi tutapata the roaring of the body trumpet one. Shoulders up. Oh, yeah.